Asanteni sana. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. God is good. And all the time. Yes, that's right. Baba Paroko na viongozi wa kanisa hili la Archangel Michael Chaka, wa Kristo, hamjambo nyote. Hamjambo tena. Mimi sina mengi ya kusema. Yangu tu ni kutoa shukrani zangu na za wale ambao tumeandamana nao kwenu nyinyi wa Kristo wa kanisa hili kwa kutukaribisha tuweze kusalimisha na kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja. Asanteni sana kwa ukaribisho wenu na tuwasema asante. Ya pili ni kuwashukuru kama wakaaji wa sehemu hii ya Chaka kwa sababu tumetembea hapa mara nyingi na kila wakati mnatukaribisha na moyo mwema na tunajisikia tukiwa nyumbani, tukiwa kati yenu. Niseme asante kwa hiyo pia. Na niseme tutaendelea kusaidiana kwa mambo mbalimbali. Hii soko yenu ni mbaye, ni soko kubwa, karibu soko kubwa, one of the biggest markets katika Kenya. Na ndio tunakuja kujenga umpia, ndio wale ambao wanauza wasiwe wananyeshewa. Makoro mena hadohega hali ya mali ya dagili ya gili tiguo. Na sese ni ya hii mugiri ili dura wakinya hali. Tunamelete mpaka hapa. Barabara tutaendelea kujenga na tutaendelea kusaidiana kwa sababu lengo letu ni moja peke yake, kuendelea kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu, kuendelea kuinua hali ya maendeleo katika taifa letu na kuendelea kuunganisha Wakenya. Na mimi ningependa tu kuwaomba tuwe na huo moyo wa kupendana, wa kushirikiana, kwa sababu haya mapenzi na huo umoja ndio utatusaidia kuhakikisha ya kwamba tumejenga taifa hili letu la Kenya, taifa ambalo litakuwa na amani, taifa ambalo linaweza kuwa na nafasi nyingi zaidi za kazi kwa vijana wetu, na taifa ambalo lina maendeleo. Na hiyo ndio lengo letu, na hiyo ndio barabara ambayo sisi tunafuatilia. Mimi sipendi kuongea siasa kwa kanisa, kwa hivyo mimi sitaongea siasa. Mimi naongeanga huko nje na nitaendelea kuongea, sio hapa. Yangu ni hiyo tu, kuwauliza muendelee kuombea taifa hili letu la Kenya, muendelee kuombea viongozi wawe na umoja, muendelee kuombea taifa ambalo Wakenya wameshikana, wameshirikiana na wanafanya kazi pamoja kama kitu kimoja. Na tunajua ya kwamba tukiongozwa na yale yote ambayo tunafanya, tuongozwe na Mwenyezi Mungu, hakuna lolote ambalo hatuwezi kutimiza. Baba Parokia, asante kwa yale ambayo umesema na kwa maombi yako, na tunaendelea kukuwatakia mema mkiendelea na kazi zenu. Lakini sasa nimeona tuko hapa mnakaribiana na soko ambaye tuko karibu kumaliza, na nimeona hapa kanisa mutili murahari ikia Rumule dare amale kora ko magithi thoko mara ramako iga
Kristiano haya ashaka niki kai kana no nyanya nabo kameenda ya makaligane rwone kuruta kirea magi rwone kuruta eh none gana tutigasha bania na nigetha tuliki hamwe ri tugire kanira dikie kanitho yo ri hena we ile hao toto kiguitha ni oguo ene gatha aria magi uka thoko tutigagicambage twakiuaga kana ni atia ni twaiguithania ngai aro murathima na mwige asante sana.